katika channel yangu na leo nimewaletea pishi la snacks za nyumbani na za madukani za biashara kwa jina lingine zinaitwa chama au wengine wanaita bomba wengine wanaziita snacks za herufi. Snack hizi jinsi ya kuziandaa mahitaji unayotakiwa kuwa nayo, kwanza unatakiwa uwe na chama hizi ambazo unanunua dukani zikiwa bado hazijakwisha kukaangwa. Hatua ya kupikaji, hatua ya kwanza unatakiwa tuwe na mafuta yako, unakaanga. Hazina prosesi ndefu wala prosesi nyingi, ni snacks ambazo unazitengeneza kwa muda mfupi na zinaiva kwa muda mfupi kabisa. Hatua ya kwanza kama unavyoona hapo nimeandaa frampini yangu, nimeweka jikoni. Hatua ya pili nimeweka mafuta yangu ya mboga kiasi hicho hapo, inategemea na snacks ambazo uko nazo. Mimi hizi hapa za kwangu nimenunua nusu kilo, zinauzwa huko kwetu nusu kilo 3000, lakini hapa nitapika robo. Robo zingine nitaacha. Mafuta yako yakishapata moto unaweka snacks zako jikoni kama hivyo. Ukishaziweka zenyewe zitaumuka na zitajaa. Zingatia kuweka kidogo, yani kama hapo mimi nimechota kwenye mkono ndo nikaweka ili uzipe nafasi ziweze kuumuka vizuri na ziweze kujaa. Ukiziweka nyingi wakati wa kuumuka zitashindwa kuumuka sana, kwa zingine hazitaumuka. Kwa hiyo kama unavyoona hapo hizo zinavyoendelea zinaendelea kuumuka na zinaendelea kujaa katika kiframpeni changu. Kama ni mgeni kwenye channel hii, karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, karibu sana. Kumbuka ku like, ku comment na kusubscribe, lakini pia kama una swali unaweza kuuliza hapo chini na nitakujibu. Ila usisahau kusubscribe na kuipa hii video thumbs up, kubonyeza alama ya kidole gumba ambayo iko hapo chini ya video yangu. Kama unavyoziona hapo tayari zimekwisha kuumuka, ziache kidogo, siziache sana kwa sababu zinaweza zikaungua na zikapoteza ladha yake. Kwa hiyo utaziache kidogo ziive, zikishaumuka alafu unaziepua. Wakati wa uepuaji utaziweka kwenye kama una chujio ambalo lina chuja hayo mafuta kwanza, zipoe na mafuta yachujike kabisa. Ukishamaliza hapo ndo unafuata processes nyingine ambazo unaweza ukazifunga katika vimfuko vile vyeupe vya 100 au vya 500 na ukapata faida kubwa sana. Hii ni biashara yenye mtaji mdogo na ina faida kubwa. Kama hapo mimi nimeshamaliza kuzitengeneza zote na hapo ninazifunga za 200 na hapo nimepika robo na nyingi sana na zina faida kubwa. Kumbuka ku like, comment na kusubscribe.